Katika bara la Afrika, idadi kubwa inazidi kuongezeka ya nchi ambazo zinashuhudia mabadiliko makubwa katika misingi ya kidemokrasia. Vizuizi vya muda wa urais mamlakani na umri, ambavyo mara nyingi husifiwa kama kinga dhidi ya usimamizi mbaya wa nchi. Mabadiliko mapya hufanywa kwa katiba, ukarabati au kuondolewa kabisa vipengele fulani na viongozi wanaotaka kukaa mamlakani kwa muda mrefu. Mwenendo huu unajumuisha marekebisho ya katiba na uendeshaji wa siasa, unazua wasiwasi mkubwa kuhusu utawala, uwajibikaji na mustakabali wa utulivu wa kidemokrasia barani Afrika. Zifuatazo ni baadhi ya nchi za Afrika ambazo zimechukua njia hiyo. Nchi ya Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni aliingia madarakani mwaka 1986 baada ya kupindua serikali ya Jenerali Tito Okello, na amekuwa mkuu wa nchi tangu wakati huo. Mnamo mwaka 2005, wabunge wa Uganda waliondoa muda wa kipindi rais anaweza kuongoza nchi na kutoa nafasi kwa Rais Museveni kusalia madarakani. Mnamo mwaka wa 2017, wabunge walipiga kura tena kwa wingi kufuta sehemu ya miaka isiyozidi 75 kwa mtu yeyote kuwa rais wa nchi. Museveni kwa sasa ana umri wa miaka 81 na muhula wake wa 4 utakamilika mwaka wa 2026. Nchi ya Rwanda. Rais Kagame atahudumu kwa muhula mwingine wa miaka 7 zaidi baada ile ya miaka 5 kila mmoja kufutiliwa mbali, kumaanisha kuwa Kagame atakuwa madarakani hadi mwaka 2034. Equatorial Guinea. Rais Teodoro Obiang amehudumu kama rais wa pili wa Equatorial Guinea tangu Agosti mwaka 1979. Nchi ilifuta vizuizi vya umri wa kuwa rais na pia kufutilia mbali idadi ya miaka ya muhula kama rais. Rais wa Cameroon Paul Biya alitia saini na kuwa sheria mabadiliko ya katiba ambayo aliondoa hatamu ya mihula miwili na kumruhusu kuongeza muda wa utawala wake. Ametawala Cameroon tangu mwaka 1982. Anashika nafasi ya pili katika orodha ya marais waliohudumu kwa muda mrefu zaidi barani Afrika na mkuu wa nchi mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Ivory Coast. Rais Alassane Ouattara alichukua madaraka kama rais wa 5 wa nchi hiyo mnamo mwaka 2010 na amekuwa akiongoza kwa miaka 12 akiwa na umri wa miaka 80. Rais Ouattara alinufaika kutokana na upungufu katika sheria ya kutawala licha ya katiba kutaja mgombea urais awe na umri wa kati ya miaka 35 na miaka 70. Zaidi ya hayo, kwa sasa anahudumu muhula wake wa 3 baada ya kufuta sheria ya mihula miwili ya utawala. Pia nchi ya Burundi vilevile ilifuta miaka ya rais kutawala na hii kumpa rais muda mrefu madarakani. Nchi zingine ni kama vile Togo, Chad, Gabon, Djibouti, Eritrea, Cameroon, Democratic Republic of Congo kati ya zingine.